Hello, habari, karibuni sana kwenye channel yangu ya urembo na fasheni. Karibuni sana wapendwa wangu mnaozidi kutembelea hii channel. Nawakaribisha sana sana kujionea mishono mipya kabisa, video mbalimbali za kuhusu urembo asili. Karibuni sana. Hakikisha tu mtu wangu wa nguvu unapoingia kwenye hii channel, mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza lile neno kisha itajitokeza kengele, bonyeza na ile kengele ili usipite na video zangu ninazotoa hapa kila siku. Nawapenda sana mnaoendelea kusupport channel yangu. Hakikisha una like hii video. Ukipenda hakikisha una like hii video na mimi nijue mpenzi kwamba hii video yani umeipenda sana. Nawapenda sana mnaozidi kutembelea channel yangu. Achia comment yako hapo, maoni, ushauri. Unaweza ukaachia.